Leo nataka tujifunze kidogo kuhusiana na mfumo wa starting system. Mfumo wa starting system ni mfumo wa gari. Huu mfumo ili uweze kukamilika, kwanza unatakiwa uwe na battery. Na kwa kwanza lazima battery iwepo, na hiyo battery lazima iwe na charge. Na siku zote tunafahamu battery ya gari kuna namna za kuweza kuchajisha gari. Kuna ile kuchajisha kama battery ikiwa ndani ya gari inachajishwa kwa kutumia detonator. Na siku zote battery ya gari huwa ina charge. Kama endapo ina charge basi battery itakuwa ina tatizo au kutakuwa kuna changamoto la kupoteza charger wakati unapokuwa unaiweka au unapokuwa unahifadhi kwenye gari. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambao unatakiwa ujue. Kwanza battery ni la muhimu kufahamika, na ndio inaweza kukusaidia kuweza kustart gari. Kama battery ina mtu kuanzia 9 na kwenda juu ndio naweza kuiwasha gari au naweza kuianzisha gari ili kuweza kutembea kwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kwa hiyo ni mfumo wa starting engine au mfumo wa kuanzisha engine, lazima kwanza tunaanza na lazima tuwe na battery, lazima tuwe na ignition, switch. Kwenye mfumo wa starting engine lazima uwe na vitu ambavyo kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo unatakiwa navyo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni battery, na kitu cha pili ambacho unatakiwa kuwa nayo ni switch, na kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuwa nayo na starter motor. Starter motor ndio ambao kwa ajili ya starter motor ni kwa ajili ya kwenda kuistart ile engine kuweza kuzunguka na kuweza kuanza mwendo. Kwa hivyo ni vitu sana vya msingi ambao unatakiwa kuwepo kwenye gari. Kwa hiyo kwa siku ya leo nilitaka kujaribu kuelekeza vitu ambavyo ni vya kustart engine. Hizo ndio au tunasema ni components au vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Kumbuka kusubscribe pamoja na kulike channel yangu. Asanteni sana.